Na mtazamaji, taarifa zaidi kutoka pande mbalimbali za miungano wa siasa zitakujia kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa tatu. Kufikia sasa, hizi ndio taarifa ambazo tulikuwa tumepokea. Hata hivyo, tukirudi hapa jijini, visa vya utekaji nyara vinaendelea kuripotiwa kila uchao kote nchini, ambapo huko Kitengela viungani mwa jiji la Nairobi, polisi wameweza kumwokoa mvulana wa miaka miwili kutoka mikononi mwa majangili ambao walikuwa wamemteka nyara nyakati za mchana. Kijana huyo alitekwa nyara walipokuwa na kijakazi wao wa nyumbani katika matembezi hapo juzi. Polisi iliweza kuwakamata washukiwa hao ambao walikuwa pamoja na kijakazi huyo ambaye alitengeneza mpango mzima. Last we spoke in the morning, and I left him taking tea, only to be called at around 1, and we were told that. Saa saba mchana siku ya Jumanne itasalia kwenye kumbukumbu za familia hii baada ya baba ya Belvids kuarifiwa na jirani yake kwamba kijana huyo ametekwa nyara. And clarified the circumstances and told me that your house girl can't talk because she's wailing and yelling and you need to come as fast as you can possibly. Mimi nilikuwa nikitoka kwa nyumba. Yule nilienda kutoka kwa nyumba, nikienda kufika karibu na kwa gate, nikasikia nduru mara moja. Ile nduru nilisikia, nikafikiria maybe ni mtu amesnatch mtu hapo. Lakini kwa dakika kidogo nikasikia ni gari. Nikadhani ni gari imeibiwa. Baadaye sasa mimi kuja kuchomoka ndani ya compound kwa gate, nikasikia ni gari imeiba mtoto. Inadaiwa kuwa kijakazi aliachiwa malaika huyo alikwenda naye matembezi wakiwa na mtu ambaye hakutambulika. Ni kwenye matembezi hayo gari dogo liliwaandama watatu hao na kijana huyo akapokonywa mikononi mwa msichana huyo. Kulingana na taarifa, bwana aliyekuwa ameandamana nao pia alipotea sionekane alikotokomea. Sasa vile nilikuwa juu nikasikia nduru, mimi nikashuka nikafika pale nikaona gari ilikuwa inajifanya inaenda hivi, alafu ikaenda hivi. Sasa ikaenda kikibisha na msichana anatokea mtoto amepotea, kijana akaenda hivi kwanza alafu akajifanya anaenda, akaenda kabisa tu kumuona tena tena msichana akaenda, alafu akaenda kwa mimi. Baada ya polisi kuingilia kati, iliweza kubainika njia ya kuwapata washukiwa waliokuwa na mzuia kijana huyo kupitia simu zao za mkononi zikiwaelekeza barabara kuu ya Thika. Washukiwa hao walikuwa wanasubiri shilingi 600,000 kabla ya kumwachilia huru mtoto huyo, lakini badala yake polisi wakawavamia. Mtoto huyo alipatikana chini ya ulinzi wa mwanamke anayeshukiwa kuwa miongoni mwa genge hilo. Washukiwa wanne wanazuiwa akiwemo kijakazi ambaye amedaiwa kupanga njama hiyo.